faida. Nikitamba pacho mimi na kubeti kuzanguna mkirunuwa kisoka. Na kwa wale walimu wa vyuo vikuu kawarahisishia kazi sana. Zamani kwenye chuo kikuu, kwa mfano za university, na unafanya economics, walikuwa pia hebu msome Samuelson kutoka maliza kila kitu. Sasa hapa chuo kikuu, vyuo vikuu Zanzibar, wanapotaka kusoma historia ya Zanzibar, historia ya mapinduzi, wamsome Khamisi Abdulla Ameir. Mwenyekiti, namaliza mwenyekiti, ameniambia kuwa nitatoa muktasari. Nikikupeni muktasari nitakutoeni raha. Kisawasawa, mtu unamwona stema na kwani stema yote iko vipi? Hiki kitabu kinunue kisome. Mzee wetu akifanya kazi kubwa. Kwa sababu natamani kama vile wale walimu wakitoba waone pale kusomesha watoto, basi na mzee ampe pesa. Kwa sababu amewarahisishia kazi yote, kila kitu utakiona, utakisoma na utakipima. Kwa hapa natoa shukrani zangu kwa mtu wangu Amsamelamera Toritisha. Kwa sasa bado wapenda kujipa majina, na sidhani kama ile jina za Khamisi Ameir kajipa, lakini wamempa wale watu ambao wanamfahamu. Na jana nilikutana mtu akaambia mbona nasikia kesho kuna kufanya kuna ofisio la chama cha Khamisi Ameir Tanzania. Akaniambia nataka nikuongeze kitu. Akaniongezea kitu, akaniambia yule ni mtu tofauti sana. Na akanitajia sifa yake nyingine, lakini hapo sitasema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huwezi ukawa unakisoma tu, lazima ukae ukidigest
upate hasa kilicho dhamiriwa ndani yake. Hivyo katika mapitio yangu hii ni zaidi ya simulizi, ni kumbukumbu hai, ni kumbukumbu binafsi, ni somo la GS kwa sisi ambao tulikwenda vioni. Enzi hizo ilikuwa lazima upitie somo la siasa, ndio akiita development studies. Kwa kila hali ni tafakuri hai ya yaliyopita na yaliyopo, ni mjadala unaoendelea, yani ni ongoing conversation wa dhana za kiitikadi, matukio ya kihistoria, masuala tata ya siasa ya Zanzibar hususan na za Tanzania kwa unasibishaji, kutokana na Zanzibar kwa sehemu sasa ya Tanzania. Juu ya umajumui na muhimu zaidi juu ya katiba na masuala ya kikatiba, uye yanahusu muungano au yanahusu mkataba wa kijamii, yani social pact, baina ya watawala na watawaliwa, viongozi na raia. Mwandishi na msimulizi Bwana Khamis Abdulla Ameir ametuingiza mtaani, akatufikisha mjengoni, akaingia ndani, akazunguana, akamalizia chumbani ambako kaandama mpaka mvunguni, kukorokochoa mambo tena yale ambayo anayatambua yapo katika ndimi na mioyo za watu. Haya kayajaza kwenye kurasa takriban 584 katika sura 22, lakini mimi nimetanabahishwa nisitumie maneno mengi sana katika kuhakiki kazi hii. Hivyo ninawasihi wale wanaotaka muhtasari wa kazi hii warejee sura 22, wasifu uliopo katika kurasa ya 545, pamoja na heko na majumuisho ya simulizi yanapatikana kwenye libaji iliyoandikwa na Ahmed Rajab, rafiki yake wa siku nyingi, na utangulizi alioandika yeye mwenyewe. Kwa vile nimetakiwa kukupeni tu sifa za mjengo, sura mbili za mwanzo wa kitabu zinahusu maelezo yake binafsi juu ya aida yake na makuzi yake. Sura mbili zinazofuata ni juu ya ujana wake, mwanzo wake wa kusafiri na kuijua dunia, pamoja na kutambulishwa katika siasa za wakati huo, yani siasa za mrengo, mirengo kinzani na za ukombozi. Sura nne zinazofuata zimejikita zaidi kuzungumzia harakati za uhuru, mapinduzi ya mwaka 64 na utumishi katika Baraza la Mapinduzi mpaka mwaka 72. Sura zinazofuata zinawahusia watu mashuhuri wa nyakati hizi, kwa bahati wengi ni wenye kufaa suruali na waliokuwa vinara wa siasa kwa wakati huo. Theluthi ya mwisho ya kitabu imejikita katika kuchambua masuala ambayo yako hai katika uwanda wa siasa wa Zanzibar na Tanzania, ingawa ikiwemo masuala ya muungano kati ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika, maudhui ya muungano, yani orodha ya masuala ya muungano, uhalisia wa muungano na kero za muungano. Pia mwandishi anaibua masuala nyeti ya uongozi, siasa, jamii na uchumi, ambao anaona yanafaa yakazingatiwa, yakatanzuliwa, yakasimamiwa kama Zanzibar inataka kupiga hatua mbele. Mambo mengi yamemsukuma mwandishi kuandika kitabu chake. Kuu ni kuweka kumbukumbu sawa, hasa kwa yale mambo yaliyohusu kipindi kigumu na cha giza katika historia ya visiwa hivi, yalikuwa yanahitaji ufafanuzi au majibu. Katika hili lazima nikiri kuwa nilikuwepo katika hadhira iliyowataka waliokuwa na ujuzi, uzoefu, ufahamu na undani wa masuala yaliyoamua hatima ya Zanzibar kabla ya uhuru na baada ya mapinduzi. Hivyo hatuna budi kumpongeza mno mzee wetu huyu kwa kufanya kweli. Tena katika kipindi kigumu, katika kipindi ya macho kiafya kwake kilikuwa ni kigumu. Bwana Hamisi, bila ya kukopa maneno, bila ya kufinya misamiati, bila ya hiana au aibu, kwa maneno ya moja kwa moja, mmoja ya mchambuzi anatapika yote yaliyo kifuani mwake na hata ziada. Yema ni kuwa haporoji tu, ila anatueleza kwa nini kafanya alivyofanya, nadharia gani imeongoza matendo yake. Bila ya shaka, hiki ni kitabu kimoja cha kitabu kilichozungumzia enzi tata za historia ya Zanzibar,
kinachotufafanulia kwa undani nafasi ya itikadi, nadharia au falsafa katika siasa binafsi na hatimaye katika siasa ya vyama au nchi. Jambo jingine ambalo linaweza kuwa limemsukuma Bwana Khamisi ni ya kizalendo. Haja ya kuendelea kutumikia nchi yake kwa kutoa usara zake endapo kwenye viashiria vya hatari katika kuongoza au kutawala. Na hapa kuongoza na maana leadership. Kuchangia kwa mawazo maendeleo ya nchi. Sambamba na hilo ni haja ya kujisafisha kutokana na shutuma nzito dhidi yake ambayo amegusia katika kichwa cha kitabu yake, yani shutuma ya uhaini baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza wa Zanzibar na kugundulika kwa gari yake imetumika. Kwa maelezo yake, huenda hajapona dhidi ya shutuma hizi kutokana na asili yake, mrengo wake wa kisiasa na kwa kiasi usomi wake. Binafsi, nadhani pia uhusiano wake wa karibu na wa muda mrefu na taasisi nyeti ya vyama vya wafanyakazi pia ilichangia kumhasi kisiasa na kijamii kwa kusekwa ndani bila ya mategemeo ya kutoka. Inafaa tumpongeze kipekee Bwana Khamisi kwa kutumulikia mchango wa asasi na jumuiya katika harakati za uhuru na pia katika kuandaa kizazi kipya cha wafanyakazi, watumishi au waajiriwa ambao ndio waliotegemewa kwa nyenzo muhimu ya kuunda umma wa Kizanzibar, kuitumikia na kuijenga nchi yao. Bwana Khamisi amechukua juhudi ya kumulika namna vijana wa wakati huo walivyojitoa kwa nchi yao na kuiletea heshima kwa kutambuliwa na kutunukiwa nishani mbalimbali kwa mchango wao huo. Linalosikitisha ni kwa utumishi wao kujitoa kwao hakukuthaminiwa nyumbani kwao, na mara nyingi wameambulia kukejeliwa, kufanyiwa vitimbi na kusingiziwa. Bwana Khamisi yeye mbali na kufungwa jela, pia aliporwa kila kitu chake, ikabidi aanze maisha yake upya tena katika kipindi au umri wakati umeanza kusogea kwenye macheo. Hivyo hajikoshi tu kujitakasa dhidi ya shutuma kwa yeye ni haini, bali anatuonyesha namna ukuu na mapinduzi yalivyoporwa na kuvunjwa. Anatuonyesha namna ulwa umehama kutoka mtu au sehemu moja, iwe ni mwinyi, sultani au rais, na kusimikwa kwenye mfumo au taasisi, mfano serikali ya kikoloni au chama kilichoshika hatamu, ambapo mipaka ya utendaji, usimamizi na uwajibikaji hayaheshimiwi au kukazaniwa. Kitabu kimejaa nukuu tena za kina kutoka vyanzo mbalimbali. Hivyo sitaki sikuselelea hapo, kwani sitaki kujitia kitanzi cha uchambuzi finyu na mgando wa masuala yanayoikabili Zanzibar. Aliyoyasimulia Bwana Khamisi yalikuwa hayana budi kutajwa, kwani yalijumuisha maisha yake hivyo ukweli na ufahamu wake. Lakini kwa vile katika sehemu mbalimbali ya kitabu hiki anafanya tafakuri na pia anahimiza umuhimu wa kujifunza kutokana na yaliyopita, basi ninataka kuibua mambo mengine ambayo ninaona pia yangefaa kwa Wazanzibari kuyazingatia wanapotafakari na kuchagua mustakabali wao. Moja ya sura iliyonivutia katika kitabu hii ni ya 20 ambayo anatoa tafakuri juu ya masuala mengineyo. Hakika katika sura hii tunaona ujana na uhai wa mjahudi wa miongo 9 na ushe. Kama anaposema mwenyewe, ninampa hongera kwa kwenda zaidi ya masuala ya kivyama tu na kutanua anga ya uhakiki kwa kujaribu kuoanisha mambo na kufahamu nini kinaathiri kipi na vipi. Hivyo baada ya kuchokoza au kuchokozwa, na mimi ninatafakuri kupakati kwa tayari. Bwana Khamisi anatupa historia ya familia yake. Anatufahamisha makuzi yake ambayo kwa kiasi kikubwa yamefanywa na mama yake ambayo alikuwa ni mdogo sana kwa baba yake. Wakati familia yao ni changa, baba mtu, ingawa hajawa mtu wa uwezo mkubwa, alianzisha mahusiano na wanawake wengine na hivyo kuwa na familia nyingine. Hali kama hii pia tunaikuta katika maisha yake yeye Bwana Khamisi. Jambo ambalo linanifanya nijiulize, kwa nini kuna kujirudia kwa tabia kuweka mienendo yetu? Kadhalika, tunapata taathira gani kwa kukua katika aina hii ya mahusiano, hasa ya kifamilia na kijamii?
Fikra zangu binafsi ni kwa tunaonyesha dalili za hali za ukosefu fulani katika namna tunavyolelewa au kulelewa. Moja ya ushahidi wa hili ni kiwango cha emotional intelligence. Sijaweza kulitafsiri. Yaani hatuvumilii kukosolewa. Tunashukulishwa na kupendwa. Hivyo tunafanya kila hila kujipendekeza, ikiwemo kueneza fitna, hivyo kukosa uadilifu, kulemaza wenzetu na kuridhisha watu ili kupata ridhaa bandia. Hali hii ipo kisiasa, lakini pia katika malezi, namna tunavyolea watoto wetu. Kitabu kina ironies nyingi, na hilo neno pia kwa muda nimeshindwa kulitafutia Kiswahili chake kizuri. Na mambo mengine yanakwenda kinyume nyume, sio tu kwa maana ya utendaji, lakini katika kile kilichoahidiwa au kufikiriwa na matokeo yake halisi. Kwa mfano, uhuru wa Zanzibar haujawakomboa watu. Mapinduzi ya Zanzibar hayajaleta mageuzi ya msingi katika uongozi, utawala, mahusiano au utendaji. Kwa hoja, Bwana Khamis anaonyesha namna baadhi ya vitu vilizorota na hata kufa baada ya maamuzi yaliyofanywa na Baraza la Mapinduzi. Kadhalika, ushiriki wa wapinduzi haujakuwa umwishi wala wa mashauriano au masikilizano. Badala ya kukuza weledi na kutokomeza ubaguzi, akigusia juu ya matokeo hali, mwandishi kwa mfano anatuambia, yote yaliyofanywa na wakoloni sasa tunafanyana wenyewe kwa wenyewe na kupindukia. Pia anagusia tabia ya kukosa kuwajibika kwa mamlaka husika, kama anapozungumzia suala la wizi ya mazao ambayo kwa mtazamo wake ni tatizo kubwa linalohatarisha uchumi wa msingi wa mwananchi wengi ambao ni wakulima. Tatizo limekuwa sugu na limetamalaki kutokana na jibu hafifu kutoka mamlaka husika. Moja ya mfano anaotoa ni sheha anayejibu hata mimi naibiwa, akitegemea jibu hili limridhishe aliyekwenda kutoa taarifa na kutaka msaada kutoka kwa mamlaka ya nchi, haki na sheria. Hata hivyo, kuna vitu viwili ambavyo kwangu nimehisi havijatendewa haki katika tafakuri hii. Katika sehemu mbalimbali ya kitabu, Bwana Khamis anazungumzia swala la ushiriki wa uraia kama haki ya asili na kikatiba. Yeye anazungumzia kwa mfano kujiunga katika vyama vya wafanyakazi, na hii ni moja ya upekee wa kitabu hiki. Yaani historia, yani kutandika historia ya vyama vya wafanyakazi Zanzibar na hata barani Afrika. Nilikumbuka sana wakati ninasoma